Gen Z ni watoto yetu, wako na maono, lazima tuwasikize. Actually nilikuwa na wazubiri ni receive memorandum yao, lakini ikapatikana sasa wale ambao tuna compete politically wamenunua hii miti ya chembe ni kama wanakucha vita. Kwa hivyo nikaona siwezi hatarisha maisha yangu, watoto yetu wanasikia tuwazikizi. Ndio nasema tuwazikize, tusikie wako na maono gani. Ile inawezekana tuwaambie itawezekana, hii ingine itawezekana kwa sababu ya pesa. Sababu iko limitation of resources. Kwa hivyo, chumaini wamesema wanakuja, lakini kwa sababu ya wakora, wale waliingia katikati yao, nataka wakuje Jumatano. Tuketi hapo nje ya ofisi, wanipatie memorandum, na mimi nipate nafasi ya kuisoma.